Pole mkubwa. Samani. Hapo. Samani mkubwa lakini. Tusamee tu. Aliletea shida. Sisi na tuamini. Karibio moja. Ndio mmoja ameshinda. Simama, ngoja kwanza tuende. Simama hapo bosi. That has arrested Eric Omondi. Here it is. And we are following the car till we see where Eric Omondi will be taken to. Twende, go song. Mambo ni mengi masando hakuna. Sorry. Thank you.
Turn the
center. Huh?